Kuchen Songe. Wanna talk about busy in it, Yagas? Before muende mpasuko kwa parliament wazazi wetu wanafaa kujua huko nyumbani hii kitu mnafaa kutra
Sisi kama vijana kutoka Taita Taveta tumekataa na tumesema no to finance bill. Na this time round tuko very focused. Nataka kuambia serikali ya Kenya ikiongozwa na Ruto, we are chasing the elephant. Hatutaki kuangalia hizo squirrels. Ama MP, ama MP wanasema ni wananchi tumekubali. Sisi kama wananchi tumesema no. No. Na sisi no. We are not ready to negotiate with the government kwa sababu kuna message. Tuko hapa kwa sababu ya uchungu ya finance bill. Tunataka kutuma ujumbe mkali kwa viongozi wetu. Shake haika na bwire. Huko mwanzo tu. Tutafunga barabara kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Bili hii inaumiza kina mama, kina dada na wasichana wetu. Asante. Nianze. Watati haika bwire wote. Majina ni Naftal Mwamela. Kijana wa Taita Taveta County. Mimi nataka kusema hivi, serikali wanasema tuko funded. Yes, we are funded by impunity, unemployment, corruption, bad leadership, bad governance, hizo zote. How do donors wet? Look around you. You are our donors. You are dwelling our anger. Kwendeni huko.